You know, I've been trying all my best for the past few months, Molly. Lakini teacher, hiki tu mekata tu kuingia. Sielewi. Naona, siski. Wewe, nimekupea nafasi ya kusoma. Eh? Parano vile utaza kuja hapa alafu niansikia makosa makosa hapa. Eh? No, Brian. Siwezi nikalaa huyo makosa yendele kufanyika kwa shule. Teacher, eh? One more chance. Ivi. Can't perform this time round. Naenda ku nimekuambia siwezi nikakupea tena bahati tena. Mambo teacher. Oh, Titi. Kwani una adabu? Ati mambo teacher. Sema good morning. Good morning. Not good morning. Good morning, sir. Ah, good morning, sir. Kwani shule imekuwa kambi ya jeshi. Wewe. Na nimekuona umeanza tabia mbaya sana. Na kuambia na usikii. Sema good morning, sir. Good morning, sir. Natu hapa umekosea. Mbori mwenyekia maxi kidogo kwa composition yangu? Wewe, nimekuwekea maxi inalingana na vile umeandika msemo yako hapa. Composition yako. Eh? Sasa, hii composition. Si tumeandika kuhusu grandmother, shosho yangu. Kwa sababu nimekuambia uandike composition about your grandmother. Ndio maana unaandika vile unataka? Hapana, sio hivyo. Mimi na wewe nani ndo anajua shosho yangu? Sasa kama unajua shosho yako kuniliko, ndio maana unafaa kuandika kwa karatasi vile unataka? Sio hivyo mwalimu. Twende polepole, sikiza. Wacha some composition vizuri. Umetumia marking scheme. Mimi nikwambianga shosho yangu anauza mboga. Unaniekea wrong. Unasema nimeanguka. Kwani wewe uko na biashara nyingine unajua shosho yangu anauza? Wewe unataka kunifundisha kazi ya walimu? Sisi walimu tunaangalia mambo mengi sana. Sasa tunaangalia mambo mengi ndio ukose. Kubali umekosea. Mimi ndo nakaa na shosho yangu. Na nikikwambia story ya shosho yangu, hiyo ndio ukweli. Wewe nipea wrong. Your composition. Ungeandika 50/50 kwa sababu ni story yangu na shosho yangu. Sasa kama hautarekebisha, nakuja na shosho yangu hapa kwa hii shule. Aone hiyo story, alafu asikize hiyo story yenye wewe unasema. Haiwezekani. Hauwezi mpea composition ya story ya shosho yangu, alafu nataka ikuwe story yako. Ungesema story ya shule ama story ya mwalimu mkuu. Lakini story ya shosho yangu ni mimi najua. Sasa we teacher, rekebishe hiyo karatasi, andika 50/50. Wewe nakwambia hivi, hii ni shule ambayo iko na misingi. Hatutafanya vile wewe unataka, eh? Excuse me teacher, may I go to the toilet? Go. Sasa mwalimu, tutaamua aje kwa sababu hujaniambia msimamo yako? Mimi nimekuambia hivi. Yes. Kama hatujakubaliana kwa hiyo nimekupea, nenda nyumbani ukamlete shosho akuje naye hapa shule. Uko shule nataka shosho yangu akuje hii shule. Wewe nimekuambiaje? Akikuja atafanya nini? Eh? Tichangu naona wewe mnaacha watu hii shule. Majokata ameenda chocho na mask. Atarudi bila mask. Mask iko wapi? Wewe titi ni nini nakusumbuanga? Uwezi shughulika na maisha yako? Si ulikuwa umekuja kuongea na teacher? Malizana na teacher na wachane na maisha yangu. Madiokore, where's your mask? Go to class. You see? Mimi nipea composition yangu, mimi niende nitakuja na shosho yangu kesho. Just stop! Comrade Pa! Comrade Pa!
240. 270. 300. 340. Mjukuu unafanya nini? Mjomba, mimi napiga jimu bwana. Natafuta six pack. Six pack itakusaidia na nini? Msuri bwana, msuri mwanaume bwana kujiamini kujenga. Wacha nikwambie wewe, mjukuu, ujana ni kama moshi, inaenda na irudi. Kama vile Osiesa nasemanga, fanya kitu yenye watoto wako wanaweza faidika nayo. Wewe uko busy na natafuta six pack. Watu huku nje wanatishia watoto wao mashamba. Wewe unataka kuachia watoto wako six pack na ndevu. Jomba, mimi hata nikizeeka, japo hata kama nitakuwa sina kitu, lakini mwili nalo nini, nimejenga fresh tu, hamna shida. Wewe shida yako haina dawa. Sijui nitakusaidia aje. Ni kama haujawahi pigwa na stima. Kuna kitu inaitwa stima ya umaskini na mshangao. Ile siku yenye utajikuta tao, weke mkono kwa mfuko, upate simu hakuna, alafu hauna fare. Iko kitu itakupiga na ujui inatokea wapi. Hiyo kitu ndo inaitwa stima. Hapa ndo takumbuka msemo wangu. Ukiona ufunge ndevu kama Taliban ni sawa. Lakini mimi maoni yangu, tafuta pesa, achana na six pack. Na mimi nimeenda.